jameni. Hata na shangamo hii barabara haina magari, no, hakuna pilot. Kuna magari. I'm hoping what Makwaka! Makwaka! Long time no see! Makwaka! It's been a minute! Unangoja nini Makwaka? I'm engaged, niko hapa niko busy kidogo. Makwaka, unajua umepotea kwa mtaa kama mkiongozi wa nchi. Check my hand, Makwaka. Long time no see! What is happening here? Mimi naenda Busia. Hata unilikuwa niende umenipata tu last minute 11th hour. Christmas ya saba unaenda Busia for the first time. Hey! Moja, wewe kuna kitu niambia hapa. Yes. What is happening here? Sasa. Eh? Unajua nilikuwa hapo nimeambia hango nyumbani. Yes. Miaka 10 na shapa nimewa promise nitakuja hapo na moto. Sasa jameni nimechukulia sheria mkononi hiyo miaka yote. Sasa ndio nikaamua wacha nikamniwapelekea haka. Na kwani umeamua kuwapelekea ngaidi? Ngaidi hapana. Unajivunga hiyo. You is for security reason. So you have to have a last time you want to privatize it. I like your technology language. I said, Busia finance. You guys know when you're talking about 17 years. But before that, what do I love you? Yes. You have to believe in the good. Because your mama, you know, not a friend with your mama, my mama. Like a Miss Mama, I don't know, I'm going to beat you. So, will you do that in a tooth? What name? When a bra fake. Uko serious? Mwanda, mbuta hizi vitu mpaka lini? Waka kidogo. Haki ya mbuku ni mambo kani. You see? You see? What? Tulimtua Facebook? Yes. Did you check the face? But nilimupuku tu. Ona sasa. Tajibado umepeleka ngulusumu kwenu. Sikuru mi, kwani ninafahamu kufanya amani? Angalia sura, sisi sura na ya kuamua. Naangalia sura. Ewe Makwaka wewe. Akashuku uko shua. Uko. Makwaka, scratch to reveal, scratch to reveal. Yes, yeah, it's good. Hey, Chase, you can come and check it out. Azuzu? Yes. Azuzu? I don't. Azuzu? Are you wonder? Azuzu? Step aside, step aside. What will be this? Makwaka! What is it? You want to consume the blood out of my loin? That is my daughter. It is very shameful. My daughter. What? Azuzu is my daughter. Kasyoki, Kasyoki, I didn't know, but I don't care. Nothing can stop me all the way up. Makwaka, tell me that. There's nothing happened between you. It was about to. Nilikuwa nimebuku for this, Kasyoki, and nilikuwa nimelipia. Ungezaa babu yangu. Sasa ningejuaje ujawani yangu. Sasa yangu, ungezaa babu yangu. Chukulipina father in law. Father in law kitu gani? Pati ungeniacha kidogo hivi. 20 minutes ningekufanya mbaya. Umenikozaa. Sasa ningefanya aje? Umenibunja. How could I know? Makwaka hata siyezi. But I had paid. Paid what? Nilikuwa nimemulia. You will also pay for this again. I didn't know. Makwaka hata siyezi nilawaya hapa. What? Kwa hivyo ni mwangu wa ngisa 2027.